na watayarishaji wa kitabu hiki hawakuzifumbia macho. Changamoto hizo ni pamoja na ubishi ndani ya chama cha TANU na serikali kuhusu uraia, kama msingi wake uwe rangi ya mtu au kuzaliwa na ukaaji ndani ya nchi. Maasi ya Jeshi la Tanzania Rifles na uvunjwaji wake na uanzishwaji wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mtafaruku ndani ya bunge uliopelekea kufukuzwa wanachama wa TANU wa bunge kadhaa. Kesi ya uhaini 1970 na 71 ambayo kitabu kinabainisha ilionyesha kutoridhika kwa baadhi ya wananchi na utumiaji wa mabavu aliyokuwa tayari kutumia Mwalimu katika kuimarisha utulivu na utengamano. Mauaji ya Rais Karume wa Zanzibar mwaka 1972 ambayo inasemekana ilikuwa ni siku ya giza nene katika historia ya Zanzibar. Vita vya Uganda na Idi Amin ambavyo vilikuwa vita kamili pekee na nchi jirani hapo mwaka 1978 mpaka 1980. Mgawanyiko na migawanyiko ndani ya Chama cha Mapinduzi kulikopelekea kujiuzulu kwa Rais wa Zanzibar Sheikh Aboud Jumbe mwaka 1984 na kadhalika. Mwalimu alikuwa muumini mkubwa wa ushirikiano kitaifa, kikanda na kimataifa. Picha nyingi na nzuri zinamuonesha jinsi alivyohusika kuunga mkono juhudi za ukombozi wa Afrika na kupinga ukoloni. Juhudi hizi zilijumuisha kuunga mkono kwa hali na mali vyama na majeshi ya ukombozi wa nchi hizo. Alikuwa muumini mkubwa wa umoja, ushirikiano na umajumui wa Afrika. Alitoa mchango mkubwa katika mijadala kuhusu maendeleo na aina ya chombo cha kuunganisha nchi za Afrika. Hatimaye alikuwa mmoja wa waanzilishi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika huko Addis Ababa, yani OAU, mwaka 1964. Mwalimu alikuwa mmojawapo wa viongozi wa Umoja wa Nchi zisizofungamana na upande wowote, yani the non-aligned movement. Mwalimu aliungana na viongozi wengine duniani kote, hasa kutoka nchi za kusini, waliokataa kujihusisha na vita baridi kati ya nchi za magharibi na mashariki. Umoja huu ulisisitiza haki ya kuwa huru na kujitegemea kwa nchi zote. Pia walipinga ukoloni wa ukandamizaji wa nchi moja juu ya nyingine. Juhudi za Mwalimu katika vita vya ukombozi wa Afrika ni pamoja na kuifanya Tanzania kuwa kitovu na kituo muhimu cha ukombozi. Tanzania ilichaguliwa kwa makao makuu ya Kamati ya Ukombozi wa Afrika ilipoanzishwa. Pia Tanzania ilipewa heshima ya kuiongoza kamati hii. Watanzania wawili, yani Balozi George Magombe na Brigadier Hashim Mbita, waliongoza kamati hii kwa ufanisi na mafanikio makubwa hadi nchi ya mwisho Afrika, yani Afrika ya Kusini, ilipopata uhuru wake na kamati kufikia tamati mwaka 1994. Katika juhudi za ukombozi barani Afrika, Mwalimu na marais wenzake Dr. Milton Obote wa Uganda, Dr. Kenneth Kaunda wa Zambia walianzisha klabu ya Mulungushi hapo mwaka 1969. Madhumuni yake makubwa yalikuwa kuimarisha umajumui wa Afrika, kuendeleza vita vya ukombozi na kuleta maendeleo. Mojawapo ya matunda ya ushirikiano katika klabu hii ni kubuni na kuanzisha mradi mkubwa wa kujenga reli toka Dar es Salaam mpaka Kapirimposhi, Zambia. Dhumuni kubwa la mradi huu lilikuwa kupunguza utegemezi wa Zambia kwa nchi jirani zilizokuwa zinaongozwa na wakoloni na mabeberu. Kufuatia mafanikio ya TAZARA, bomba la mafuta lilijengwa kutoka Dar es Salaam hadi Ndola, Zambia, Tazama. Pia barabara iliyounganisha bandari ya Dar es Salaam na Zambia kupitia Tunduma ilijengwa. Na miradi hii yote ilichangia kwa kiasi kikubwa ukombozi na maendeleo ya nchi zetu. Mwalimu alikuwa mwanzilishi na mwenyekiti wa nchi zilizokuwa mstari wa mbele katika vita vya ukombozi wa Afrika mpaka alipostaafu mwaka 1985. Umoja wa nchi hizi ulitambiwa rasmi na OAU mwaka 1975. Nchi hizi zilitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa nchi 7 kusini mwa Afrika. Viongozi wa nchi hizi wanaonekana katika picha mbalimbali wakiwa na mwenyekiti wao Mwalimu.
Mama Maria anatufahamisha kuwa baada ya kustaafu, sauti ya Mwalimu iliendelea kusikika kitaifa, kikanda na kimataifa. Kitaifa aliendelea kusikika na kuheshimiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na Tanzania hata baada ya kustaafu mwenyekiti wa chama mwaka 1990. Sauti yake ilisikika katika mchakato mzima wa kuunda tume ya Jaji Nyalali na kuanzisha mfumo wa vyama vingi. Hatimaye alikuwa muhimu katika kuhakikisha kuwa nchi inaingia katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi salama. Alihakikisha pia chama chake na mgombea wake Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa anashinda kiti cha urais. Mwalimu alikuwa muhimu pia katika mjadala kuhusu muungano, hususan muundo wake. Kimataifa, Mwalimu aliendelea kuwa kiongozi wa busara wa Afrika, yani Africa's elder statesman. Alikuwa msuluhishi wa migogoro ya Frelimo na Renamo huko Mozambiki. Pia alisuluhisha mgogoro na vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Burundi. Alikuwa kiongozi na mwenyekiti wa tume ya Kusini, yani the South Commission, na baadaye kituo cha Kusini huko Geneva, Uswisi. Alikuwa sauti muhimu sana katika kampeni ya kusamehe au kupunguza madini ya nchi za Kusini. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Rais, viongozi watano wamefuata kuiongoza Tanzania baada ya kifo cha Mwalimu. Kiongozi wa awamu ya 6, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama Mwalimu alikabidhiwa hatamu za uongozi wa nchi sio na mtangulizi wake. Ilibidi kudhihirisha kama kazi na majukumu hayo atayaweza, kama mzigo huo mzito ataumudu. Kama Mwalimu, mtihani huu mkubwa ameushinda vizuri sana. Isitoshe, ameendeleza na kukoleza maono ya Mwalimu. Ni muumini wa misingi ya umoja, kujitegemea na usawa. Ameipa kipaumbele na umuhimu elimu na mafunzo ya amali. Ameendeleza miundombinu pamoja na kuipelekea nchi kujitegemea katika nishati. Ameendeleza uhusiano wa kikanda na umoja wa Afrika, na juhudi zote hizi zinaelezwa katika picha na maandishi. Kama tulivyoanza wasilisho hili kwa utangulizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kitabu kinafungwa kwa maneno yake pia. Anasema, namnukuu, Mwalimu hafikiwi na yeyote kwa maono na kujitoa kwake kuhakikisha Afrika iliyo huru na tulivu. Kwake yeye, ustawi wa Afrika ulikuwa na umuhimu zaidi ya kupendwa, utajiri binafsi au ustawi wa nchi. Hii inadhihirika katika wimbo wetu wa taifa, ambapo sala yetu ya kwanza ni ya kuombea ustawi wa mama Afrika, alafu Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, wa Tanzania na ulimwengu mzima tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mwalimu kwetu na safari ya maisha yake. Na watayarishaji wa simulizi hii wameitendea haki safari ya Mwalimu. Wanastahili maua yao. Asante sana. Tunakushukuru Profesa Rwekaza Mukandala kwa wasilisho la kitabu. Na sasa Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tuweze kuangalia makala fupi ya kitabu lakini